Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa Warha TV na karibu tena katika kipindi chetu cha jifunze kompyuta kwa njia ya mtandao. Tukumbuke kwamba tunaendelea na somo letu la Microsoft Word, lakini vile vile tukumbuke kwamba tumekusha kumaliza kujifunza tab ya home. Kwa maana hiyo katika home tayari tumekusha kujifunza ribbon ambazo zinapatikana katika home. Sasa leo tutakwenda kujifunza kitu kipya kabisa ambacho ni table. Na table leo hii ni sehemu ya kwanza katika kutengeneza table ndani ya Microsoft Word. Sasa je, table iko wapi? Table ipo katika tab ya insert. Ipo katika tab ya insert, lakini vile vile kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba table hii inatumiwa na mathalan wafanya biashara kuhifadhi kumbukumbu zao, lakini vile vile inatumiwa na watu wanaofanya kazi katika maofisi tofauti tofauti. Lengo la hii table ni kuweza kuhifadhi taarifa. Lakini vile vile hata wanafunzi na wao wanaitumia hii table kufanyia kazi zao katika masomo yao. Sasa je, vipi ninaweza kutengeneza table katika Microsoft Word? Kitu cha mwanzo kabisa, unatakiwa uje katika sehemu hii hapa ambayo imeandikwa table. Hapa kuna arrow ambayo imeelekea chini, utaiclick. Ukiiclick tu hii arrow, basi itakuja option ya kutengeneza table. Lakini vile vile tunatakiwa tufahamu kwamba table ni muunganyiko wa row pamoja na column, yani ni mistari iliyolala na mistari iliyosimama. Hii mistari inapounganyika ndipo tunapopata kitu ambacho kinaitwa table. Sasa hapa kwa mfano Microsoft wao tayari wamekusha kutengeneza mfumo wao ambao unaweza ukautumia, lakini vile vile unaweza ukauacha. Kwa mfano ukiweka tu kasa wako hapa, utaona kwamba kuna row, kwa sababu chumba ambacho umekiwekea kasa wako ni kimoja. Hiyo ni row tu, tena ambayo hatuiti ni table. Sasa ukiweka hapa chini na ukiweka hapa, utaona sasa kwamba hapo utaona sasa kwamba nina column 2 pamoja na row 2. Tukumbuke kwamba ninao uwezo wa kutengeneza table ambayo inaendana na matumizi yangu mimi. Kwa mfano, ninataka table ambayo ina column 7, pengine ninataka kutengeneza table ambayo ina column 100, pengine ina row ngapi. Hii inategemea na matumizi yangu mimi mwenyewe wa hiyo table. Je, nikitaka kuitengeneza table kama hiyo, ninakwenda wapi? Nitakuja kuclick sehemu ambayo imeandikwa table kwenye arrow hii. Halafu baada ya kukliki hapo, sasa nitakuja kuclick insert table hii hapa, insert table. Baada ya kuclick insert table, box tayari imekusha kufunguka. Hili box tayari automatic, yani wenyewe wameweka column 5. Sasa mimi nataka kufuta column 5, nitaclick humu ndani, nitafuta, nitaandika column 4. Na hapa number of row, row zangu mathalani nataka kuweka 10, unaandika 10, ukimaliza utaclick okay. Baada ya kuclick okay, utaona kwamba tayari nimekusha kutengeneza table yangu ambayo ina column 4 na ina row 10. Column ni hizi, hii hapa, hii ni column kwa mfano, na hii ni column, na hii ni column, na hii ni column. Lakini vile vile kuna row, mfano hii hapa row mpaka huku, na hii na hii hapa na hii, ambazo zimekutoka kulia kwenda kuchoto ama kuchoto kwenda kulia. Hizo ndo zinaitwa row katika Microsoft Word. Kwa maana hiyo, hapo tayari nimekusha ku insert table katika Microsoft Word, ama nimekusha kutengeneza table ndani ya Microsoft Word. Kitu chengine ambacho tutajifunza leo katika table ni insert data, yani jinsi gani ya kuweza kuingiza taarifa ndani ya table. Je, tunaingiza vipi taarifa? Ni rahisi tu, utaclick tu humu ndani. Ukisha click tayari hapo, utaclick tu humu ndani ya table yako mfano hapo, basi utaendelea kuingiza taarifa zako kama kawaida. Kwa mfano hii hapo nimeandika. Sasa hapo mimi kwa mfano nataka kuingiza namba, tayari hapo naingiza namba. Kwa mfano naandika 01, kwa mfano 02, 03, 04, 05, 06, 07, 08, na malizia na 09. Kwa maana hiyo hapo tayari nimesha insert data. Sasa hapo kwa mfano nataka kuingiza mfano, je, katika table yangu hii kitu cha mwanzo
kije kipi? Kwa mfano hapo ninaandika majina matatu. Terepo. Kwa mfano hapa kama ninakuja kuingiza data zinakuwa mtu anaandika za majina matatu. Nambari ya simu. Terepo. Kwa mfano hapo naandika makazi. Hapo tayari nimekusha kuinsert data katika table yangu. Unaandika Juma Ali, Juma, nambari ya simu mathalan naandika +255 kwa mfano. Hapo mfano utaandika nambari za simu tayari hapo, lakini hapo kwa mfano naandika bububu. Sasa kwa mfano na humu mote nataka kuandika majina, hasa hapa inategemea na taarifa zako mwenyewe ambazo unataka kuziandika. Kwa mfano hii hapa table yangu tayari nimeshaandika kila kitu. Sasa kwa mfano hapa tayari nimekusha kujaza table yangu. Huo ndo mfumo wa kuijaza table katika Microsoft Word. Vile vile tutaangalia kitu ambacho kinaitwa table style. Nini maana table style? Table style tunasema sasa table yetu tunakwenda kuitengeneza katika style tofauti tofauti, yani katika muundo tofauti tofauti. Sasa je, table style iko wapi? Tukumbuke kwamba ukikliki tu ndani ya table utakuja kuona tab mbili ambazo zimefunguka. Sasa style ipo kwenye tab ya design, kwa mfano hii hapa. Tena hapo hapa sasa ndo penye table style. Tuone kwa pamoja table style ikoje. Ukiklik tu hapa utaona style of yani miundo tofauti tofauti tayari imefungua. Kwa mfano na click huu hapa utaona kwamba tayari table yangu imekusha kuchukua muundo mwingine, yani una muonekano mwingine. Lakini vile vile na uwezo wa kubadilisha tena kwenye style na kuweka muundo mwingine, mfano huu hapa. Utaona kwamba tayari umebadilika muundo wa table na kuwa muundo mwingine. Lakini vile vile naweza nikachagua hii hapa. Utaona kwamba tayari imebadilika. Hiyo ndiyo ambayo inaitwa table style ndani ya Microsoft Word. Kitu chengine ambacho tutakizungumzia leo katika table ni kitu ambacho kinaitwa table style and option. Je, table style and option iko wapi? Utaklik katika table yako huku ndani. Baada ya kuklik utakuja katika design. Ukija kwenye design sasa huku, kwa mfano nimechagua mimi muundo huu hapa. Angalia, nimechagua muundo huu hapa. Tayarapo. Hasa baada ya kuchagua muundo huu hapa, nitakuja katika design. Baada ya kuja kwenye design, nitakuja kwenye table style option. Sasa hapa kuna option tofauti tofauti ya huu muundo wako wa table ambao unaonekana. Je, ninabadilisha vipi hizo style ama hiyo miundo ambayo tayari imo katika table? Kwa mfano header row, unaona ukiklik header row utaona kwamba ile rangi ya juu ambayo imekaa katika majina matatu pamoja na nambari ya simu na makazi imeondoka rangi. Ukiklik basi itarudi. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa first column. Ukiklik hapa utaona kwamba nambari zimejikozesha. Ukitoa tick nambari hazijikozeshi. Lakini vile vile unaweza kuja ukaona kwenye kuna kitu kinaitwa last column. Ukiklik last column utaona huku bububu imekoza kwa sababu mwenyewe umetaka ikoze. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa total row. Total row hii inawezekana umepiga mahesabu sasa chini kabisa kabla ya mstari wa chini. Kuna mstari unakaa. Unapokaa mstari sasa nambari za chini kwanza zinakuwa zimekoza, yani ziko bolded. Hiyo inamaanisha kwamba hapo ni mwisho mathalan wa kazi yako. Kama ni mahesabu tayari umefunga mahesabu, na juu hapa utaona kwamba umekaa mstari. Angalia, unaona hiyo ndo total row. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho kinaitwa banded row. Banded row, angalia, utaona kwamba ukitia tiki kwamba kuna huu mstari, kuna row hii hapa imeingia rangi, row hii hapa haijaingia rangi. Lakini ukitoa tiki hapa utaona kwamba row zote hazina rangi. Hicho ndio kitu ambacho kinaitwa banded row katika table, lakini katika Microsoft Word. Lakini vile vile kitu ambacho tutakizungumzia leo, kitu ambacho kinaitwa border. Nini maana ya borders? Borders maana yake tunapigia mstari kama ni row, kama ni column. Tuende tukaone jinsi gani tunaingiza border katika table yetu.
utaklik katika table yako, utakuja hapa hapa kwenye design. Ukisha click design, sasa kuna kitu ambacho kinaitwa borders. Unaona hii hapa ni borders, hii hapa ni borders. Sasa je, borders inafanya kazi vipi? Kwa mfano nina select hii hapa, nitakuja katika borders. Nikija kwenye borders huku nitachagua je, border iko pahali gani? Mfano nataka border iko upande wa kuchoto. Unaona huku upande wa kuchoto kumeingia kama kumekoza, ina maana hiyo ndio border. Lakini vile vile kama nataka border ibadilike, maneno yote ingie border. Unaona tayari kwamba maneno yote tayari yameingia border. Lakini hapa vile vile tunaweza tukatoa border. Kwa mfano utaselect, baada ya kuselect utakuja katika borders. Hapa ukija borders utamwambia kuna sehemu imeandikwa no borders, hii hapa no border. Utaona kwamba kazi yangu yote imetoka border. Vile vile kwa leo tutaangalia kitu cha mwisho kabisa ambacho kinaitwa shading. Je, shading inafanya kazi vipi? Utaselect huku katika table yako. Baada ya kuselect kwenye table yako, utakuja katika design vile vile. Baada ya kuja kwenye design, utaselect hapa. Ukisha select hapa, utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa shading. Utaklik hapa. Baada ya kuklik, utachagua rangi yako. Mfano hii hapa, tayari ume shade, yani umeweka rangi nyuma ya hayo maneno yako. Tukumbuke kwamba shading hatubadilishi rangi maneno, isipokuwa shading tunazungurushia rangi tiara po maneno ama table yako. Hii inakurahisishia mathalan kwa kuweka kumbukumbu. Kwa mfano leo, Juma alijuma huyu hapa tiara po ana tatizo, basi nita select. Baada ya kuselect nitakuja nitamwekea rangi hii hapa, ina maana kesho nikija ninakumbuka kwamba Juma huyu pengine alikuwa na tatizo, ama Juma huyu kulikuwa kuna hitilafu ya taarifa zake. Kwa maana hiyo nikija siku ya pili ama siku ya tatu ama siku nyingine yoyote, ni rahisi kuweza kukumbuka tayari kwamba kulikuwa kuna kitu hichi hapa. Shukran sana mpenzi mfuatiliaji wa Waraha TV, na hadi hapa ndo mwisho wa somo letu la jifunze kompyuta kwa njia ya mtandao. Tukumbuke kwamba somo la jifunze kompyuta kwa njia ya mtandao ni somo ambalo linapatikana hapa hapa Waraha TV tu. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo linapatikana somo hili bure kabisa. Hivi basi, ninachokuomba endelea kufuatilia kipindi hichi cha jifunze kompyuta kwa njia ya mtandao na vipindi vyote ambao vinapatikana Waraha TV. Vile vile ninachokuomba, kama una swali, kama una maoni hapa, kwa kama kuna sehemu hujafahamu, tuandikie chini hapo comment yako, au vile vile tufuate katika Facebook, vile vile tufuate katika Twitter, lakini vile vile tufuate katika Instagram. Shukrani sana.